Serginho. Ó, pedidinho de ouro, Macofi Bavuara. Pedidinho de ouro, Macofi Bavuara. Pinga Macofi na vingelegele Bavuara. Macofi é Ju. Mãe, cuchela na mchezé, Bavuara. Macofi é Ju. Macofi é Ju. Macofi é Ju. Cadê? Musalaba wa Yesu. Musalaba, o menino coa da fé. Oh, aleluia. Salaba wa Yesu. Salaba. Salaba, o menino coa da fé. Aleluia. Salaba wa Yesu. Salaba. Salaba, o menino coa da fé. Aleluia. Salaba wa Yesu. Eu não vou te embora. Salaba, salaba, Where would you?
shetani. Nimemwona shetani. Nimemwona shetani. Shetani na watu wake. Ooh.
cha kwa budu kwana pasa mimi sema cha kwa budu cha kwa budu swasta ki Damu ya agano inabadilika inakuwa moto, na ule moto ndani yake inakuwa inakata ile minyororo ambayo inaikuzuia, ile minyororo ambayo kama ni pingu itakuachia, kama ni familia itaachilia, utapata amani, utapata kibali. Inasema haleluya, haleluya. Damu ya agano inasema ipeleke, nasema ipeleke, nasema ipeleke, nasema ipeleke. Yani roho ya giza inatawala, unasema naiachilia damu ya agano, unaiachilia. Ulimwengu wa roho anaelewa ile thamani ya damu, ile thamani ya damu ya Kristo Yesu. Wanaelewa, wanaelewa, wanatambua, wanatambua, wanatuelewa tunavyosema. Yes, yani kama wao, yani kama wao, yes, walienda kutoa ng'ombe eti mtu fulani asifanikiwe, au mtu fulani yakwame, au mtu fulani asiokoke, lakini damu ya Yesu Kristo inakata hizo pingu, inakata maagano. Nasema inakata, inavunja maagano yote. Ipo damu ya Yesu Kristo inayonena mema, inanena mema, inanena mema, ina mema, mema. Nasema ile damu kazi yake, unapoingia kwenye agano, kazi yake inanena mema. Walionena mabaya kwao, kwa Yesu Kristo itanena mema, itanena mema. Waliosema ya kwamba hautainuliwa, wakatoa sadaka zao huko, nasema damu ya Yesu Kristo inanena kinyume na kila maagano, kila maagano ya giza. Tunabatilisha kwenye mji huu, tunabatilisha. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ni na Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ni mwa mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Nasema iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Wakati wengine wamepotea na kupotea, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga eti liwafanikiwe, lakini sisi tunaenda kwa Yesu aliyetoa ile damu ili sisi tuwe matajiri. Yani ile damu inatufanya kuwa nini? Amina. Amina.
Nasema Betheli, nasema Betheli, Zite Center, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida. Hiyo ni damu ya Yesu. Wanajikonekti ya madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ambayo inawapa utajiri. Eti mtu anapanda eti gari, anasema naenda kule wapi kubaya sana, Sumbawanga, eti naenda Tanga, eti naenda labda naenda wapi, anaenda kutafuta mganga, na mganga yoyote lazima kwambia leta damu. Si kweli? Leta damu. Alafu vitu ambavyo atakavyo kuambia wana, sio ukalete eti ndama au kuku amekonda konda kama mkokozi. Yani mara nyingi hao wanasema ya kwamba nenda kalete ile, yani ile mbuzi ile mkubwa kabisa. Lakini sisi wana wa Mungu, sisi hatueni mahali popote, sisi tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu. Ile damu ya agano, hiyo ndiye itatufanikisha mambo yote. Haleluya. Ye kasema, Yesu akasema, ya alikufa msalabani, alidharauliwa, akajitoa, yani paka mwisho, ili sisi tuwe watu tofauti. Ili sisi tuwe watu tofauti. Yasema, ukitia damu ya Yesu, wewe unakuwa, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Damu ya Yesu, hata kwa mume wangu, achilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo itakayembadilisha, hiyo ndiyo nasema, itambadilisha. Hakuwa katili, lakini anakuwa mpole, anakuwa ni mtu wa heshima, hajadharauliwa, anapata heshima. Haleluya. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Tusimame. Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damuni. Tusimame wote. Tusimame wote. Mimi nitaitilia ile damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu. Hata sasa. Hata sasa. Hii hai. Kwa imani. Inaachilia. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwenye nyumba yangu. Kwenye nyumba yangu. Ikivunja. Ikivunja. Agano yote. Agano yote. Agano yote. Agano yote. Ya uchawi. Uchawi. Ya ushirikina. Ushirikina. Inaiachilia. Inaiachilia. Damu ya Yesu. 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 Tunaiachilia. Tunaiachilia. Kwenye ofisi. Kwenye ofisi. Tunaachilia. Tunaachilia. Kwenye biashara. Kwenye biashara. Ivunje. Ivunje. Ile mikataba. Ya kiganga. Agano la maneno. Agano la maneno. Leo. Leo. Inalifuta. Tunalifuta. Kwa damu ya Yesu. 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 Ninaamini. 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 Kama ninavyosema. Kama ninavyosema. Ndivyo. Ndivyo. Agano yote. Agano yote. Yamevunjika kwa moja. Iachilie kwa dakika moja. Iachilie mwenyewe sasa. Ria kor. Kuna ngazi hapo. Kuna ngazi hapo. Kwenye ulimwengu wa roho. Naona ngazi mimi. Naona ngazi mimi. Ni maombi ya waliotoa mbuzi, waliotoa mbuzi, waliotoa kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa shakara mbuzi. Kwa jina la Yesu. Kwenye misingi ya mbuzi. Kwa safiri. Kwenye ulimwengu wa roho. Ile agano la vunjika. Kwa jina la Yesu. Ile agano la vunjika. Ile agano la vunjika. Ile agano la vunjika. Ile agano la vunjika. Juu yako na chulia uwezo. Juu yako na chulia uwezo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa kila mipango, kila kazi, kila matatoka kinyumbani, ama joka familia, inayachinja, inayaua, inayaua hayo manyoka, hayo manyoka na kufanya, usiendele, usiendele, usikue kiroho, usikue kiuchumi, naiachilia neema yako, naiachilia neema yako, naiachilia neema yako, naiachilia uwepo, naiachilia neema, ya damu ya Yesu, ufanikiwe, ufanikiwe. Kiwe kiwe yako.